Weza kuwafanya watoto wakae darasani, na watoto wengi ambao wamekaa nyumbani kwa sababu ya matatizo, Mheshimiwa Spika, watapata motisha ya kuingia darasani kwa sababu wanajua kuna chakula, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimeiangalia bajeti hii kwa kina sana, Mheshimiwa Spika, na kitu ambacho mimi naangalia, nasema sehemu nyingi wamejibidisha, Mheshimiwa Spika, mambo mengi wameweka vizuri, Mheshimiwa Spika. Niweze kupongeza bajeti ambayo imewekewa security, ambao polisi wetu wamekaa kwa maisha magumu kwa muda mrefu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo mimi nashukuru bajeti ambayo wameongezewa wao upande wa security na nini, lakini pia waangaliwe vizuri, Mheshimiwa Spika, isije kuwa bajeti hizi zinapitishwa lakini zinaishia kwa mifuko ya watu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa masuala ya elimu, Mheshimiwa Spika, juzi nimekuwa na walimu katika Mombasa County, na walimu wamelia sana, Mheshimiwa Spika, kwa sababu wengi wameachwa katika hali duni sana, Mheshimiwa Spika. Iweze kueleweka kuwa, Mheshimiwa Spika, walimu ndio ambao wanatuletea maprofesa, madaktari, wanatuletea kila aina ya ujuzi katika taifa hili, Mheshimiwa Spika. Lakini licha ya haya yote, Mheshimiwa Spika, walimu wamekaa kwa maisha magumu sana, na hasa tukizingatia kuwa ni majuzi tu ambao tumeanza mfumo wa elimu ambao tuna ile awali ya sekondari, mfumo wa GSE, Junior Secondary School. Mheshimiwa Spika, walimu wako wengi sana ambao wanafunza kwa kujitolelea, Mheshimiwa Spika. Na mimi hata nilikuwa nauliza majuzi tu, Mheshimiwa Rais alitoa nafasi 1056 za walimu, na hizi nafasi tukaona zingine zinatolewa kwenye matanga, zingine sijui zinatolewa kwa sherehe zipi, wakati ambapo kuna walimu ambao wamejitolelea kufunza watoto wetu madarasani, Mheshimiwa Spika, katika junior school hawajapata nafasi hizi, Mheshimiwa Spika. Hasa mimi napigania walimu wangu wa Mombasa, Mheshimiwa Spika, nimekuwa ni dhahiri kuwa hizi nafasi Mombasa hatukuziona, na mimi nitaweza kumwambia rais kweli pengine wajibidisha kufanya kazi nzuri, lakini angalia nafasi hizi ukizitoa zinagawanyika vipi, ili kila taifa iweze kuona matunda ya mambo ambayo rais anayafanya, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimeangalia bajeti hii nikaona ofisi ya Deputy President inaongezwa pesa nyingi sana, milioni 400 mambo ya kupigana na miadharati. Mheshimiwa Spika, kama mtu ambaye nakaa mama Mombasa County, miadharati imejaa sana ndani ya Mombasa, Mheshimiwa Spika. Na hata tumeona majuzi naibu wa rais amekuja akazungumza tu juu juu. Sasa sisi tulikuwa tunauliza ikiwa bajeti iko kama hii imeongezewa milioni 400, Mheshimiwa Spika, hao wanaopitisha miadharati, hao wanaotoa kama taifa ya nje, Mheshimiwa Spika, kwa nini hawa watu hawashikwi? Leo hata tumeona tunapigana na yale matawi mengine yamekuja huko Mgoka, lakini wanatuuliza sisi kwa nini kuna haya miadharati. Mimi nataka niulize, ikiwa bajeti iko milioni 400 imeongezewa kwa ofisi ya rais, na kuna bajeti pia kwa waziri wa ndani wa usalama ambao pia ni ya kuwezesha kupigana na mambo haya, Mheshimiwa Spika, hizi pesa zote zinakwenda wapi? Na miadharati inazidi kuuzwa ndani ya Mombasa County, watoto wetu wanabadilishwa kuwa mazezeta, Mheshimiwa Spika, watoto wetu hawaoi, watoto wetu hawana wake, watoto wetu wanaambua usiku paka asubuhi, Mheshimiwa Spika, wanaongeza na vileo, na wakati bajeti inapitisha pesa nyingi hivi, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naangalia bajeti hii naona hata kwa vijana, youth empowerment haijagusiwa hapa, haijapewa chochote. Hawa ni vijana ambao sisi tuarudi kwao tukiwaambia tupatieni kura, Mheshimiwa Spika. Lakini naangalia katika ofisi ya Deputy President inaongezewa mabilioni ya pesa, sijui pesa zingine za starehe, zingine za mandazi, zingine za nini. Lakini hata hapa nimeona mheshimiwa akisema kuwa Kisumu umeongezewa pesa ya ama Nyanza umeongezewa katika blue economy, tumeongezewa pesa ya samaki. Angalia idadi ya ile pesa, Mheshimiwa Spika, linganisha na pesa ambazo zimewekwa kwenye starehe, Mheshimiwa Spika. Haiingii akilini sehemu ya kukuza uchumi inapewa pesa kidogo, sehemu za starehe zinapewa bajeti kubwa, Mheshimiwa Spika. Hii ni hujuma. Hii ni hujuma, na ukiangalia yule ambaye anakusanya ushuru ameongezewa bilioni 10, Mheshimiwa Spika. Hizi bilioni 10 ameongezewa akakusanya wapi ushuru, ikiwa mazao, sehemu za mazao yanadidimia
zimeingizwa kwenye bajeti mheshimiwa spika. Ikiwa tunaweza kuweka bajeti nzuri kwenye madini, mining, inatoa pesa, pale pana pesa nyingi ambayo itainua uchumi wa Kenya, lakini imepunguziwa bajeti yake mheshimiwa spika. Na mining iko wapi? Iko mkoa wa Pwani. Kwa hiyo mimi mheshimiwa spika naangalia vitu hivi najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini sehemu ambazo ni za starehe, sehemu ambazo hazizalishi, zinapewa pesa zaidi ya sehemu ambazo zinazalisha na zitainua uchumi mheshimiwa spika? Nimeangalia pia kuna sehemu ambayo wamesema wale ambao wataweza kupewa fidia kwa mashamba na kuweza kupewa wale ambao kuna pesa imetengwa kando ya wale watu wetu wa Mombasa, nafikiri kule Kisauni na Taita, ambao walikuwa hawana makao katika mashamba watapewa mheshimiwa spika. Lakini nikiangalia hapa fidia imewekwa milioni 400 peke yake. Na huku kwingine pesa za mandazi ni mabilioni mheshimiwa spika. Sasa tunajiuliza haya makadirio kikao huo kifanya, wanaangalia mikoa, wanaangalia pengine sehemu ya taifa, hawa ni watu gani, ama wanaangalia kitu gani mheshimiwa spika? Kwa sababu naona katika kaunti za Pwani tumefinywa sana katika bajeti hii mheshimiwa spika, na ni lazima niseme kama mama kaunti wa Mombasa. Ila kwa moja nashukuru wamesema watatujengea soko la samaki kwa pesa za pengine imefika 33 milioni 33 kujenga soko la samaki. Lakini ukiangalia makadirio ya bajeti sehemu zingine mheshimiwa spika, pesa ziko nyingi lakini si sehemu ambayo inaweza kujenga taifa, si sehemu ambayo inaweza ikaleta mazao mheshimiwa spika. Na mimi naona wamepunguza bilioni 75 mheshimiwa spika. Mimi ningependa hata hawa wakulima waweze kuongezewa pesa marudufu, kwa sababu ukulima ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili. Na mimi ningependa kuelezea serikali kuwa si wakulima wa sehemu moja. Nimesikia wakitaja kahawa, wakitaja majani, lakini hawajataja nazi, hawajataja korosho, hawajataja mazao ambayo yanatoka sehemu zingine mheshimiwa spika. Na ndio maana mimi nasema tukiweza kuwa na ile kufanya usawa katika ugavi wa rasilimali. Ni juzi niliona Mombasa imepewa namba moja kwa kukusanya ushuru. Sasa sisi ndio tunakusanya ushuru mwingi na sisi ndio tunaletewa pesa kidogo mheshimiwa spika. Hii ni hujuma. Hii ni hujuma mheshimiwa spika. Mimi naomba wenye kufanya bajeti, nimeona dadangu Emase mmevutia upande wenu dadangu. Lakini mimi naomba muangalie Kenya nzima. Ndio unaona wengine wazungumza one man one shilling one vote, kunkucha na makucha yake. Manake sasa yale alozungumza kitambo kwa hawakuyaona. Sisi tunasema ugavi uende sawa sawa, mwenye kuwa Mombasa, mwenye kuwa North Eastern, mwenye kuwa huko kule Homa Bay, wote tupewe ugavi sawa sawa. Lakini hata hivyo pia mheshimiwa spika, tuangalie sehemu ambazo hazina maendeleo. Na nataka kukupigia pondo, ulizungumza ukiwa upande wetu, ukasema Homa Bay hakuna mabarabara. Kweli? Nimekwenda Homa Bay juzi, nilikuwa sijafika. Mara ya kwanza nimefika, mabarabara mbovu, hakuna barabara. Napata sehemu moja mheshimiwa spika, chairman wa budget amewekea mtu mmoja constituency moja mabilioni ya pesa ya barabara na kwingine hakuna. Mimi nataka nieleze hivi mheshimiwa spika. Ikiwa tunataka kukuza uchumi wa Kenya katika bajeti hii, tuweze kuweka pesa sehemu itajika. Kwa sababu ikiwa tutaekeza sehemu za starehe, basi sisi tutazidi kudaiwa madeni kila siku. Ushuru umepanda, kila kitu kimepanda juu, lakini bado Mkenya anadaiwa pesa mheshimiwa spika. Huu ushuru uliopandishwa wakati ingekuwa Mkenya na enjoy, anasema rais ameweza kulipa madeni, lakini tumemsikia pale mmoja katika kamati ya bajeti akisema ushuru unazidi kwenda juu, Wakenya wanazidi kulia, lakini pia deni linazidi kuongezeka mheshimiwa spika. Sasa mimi napenda kutoa ushauri kwa kamati ya bajeti. Msimwangushe rais, anafanya bidii mambo yake. Mkikaa chini angalieni mnapea mnatoa pesa kwa sehemu gani. Mheshimiwa spika, vijana wa taifa hili wanahitajika kupewa pesa za kufanya biashara, wanahitajika kufanywa mambo entrepreneurship ili tuweze kukuza uchumi mheshimiwa spika. Katika mambo ya health ya afya, niweze kuwapongeza, wameweza kuangalia sehemu za kansa na zingine, hili nawapongeza. Manake mimi ni mama ambaye huangalia kitu kizuri nitakipongeza, kitu kikienda vibaya mimi nitazungumza mheshimiwa spika. Kwa hiyo mimi naangalia sehemu ya
hasa yale ambayo yamegusa ukanda wa pwani, mheshimiwa spika, mambo ya mashamba, wakiweza kufidia watu wengine wakumbuke, na wale wakaazi wa Mwemba Kuku wa pale bondeni, wale wamekaa miaka mingi sana mheshimiwa spika hawajawahi kupata mashamba yao mheshimiwa spika, hizi pesa zikienda na wao pia waweze kukumbukwa, manake wote ni walipa ushuru mheshimiwa spika. Mheshimiwa spika, naona muda umekwenda sana, na pale pana mheshimiwa nataka kuzungumza, ila nina mengi ya kuzungumza sana mheshimiwa spika, na niweze kusema sehemu kama hizi za Northeastern mheshimiwa spika waweze kuwapatia watoto chakula, itakuwa inawasaidia, manake hawa ni nomads, ni wenzetu na ndugu zetu. Na kisha upande wetu mheshimiwa spika, kwa mambo ya agriculture pia tuna mashamba, kwa hiyo hizo pesa zimetoka za agriculture, zingine niliona watu wa Mgokao wamepewa milioni 500 tukaliangoa, na sisi tuwekewa milioni 400 kupigana na drugs wakati Mgokao unakuja Mombasa mheshimiwa spika. Mimi nasema hizo zikija zipigane na drugs zote. Mheshimiwa Ruku, najua ulinikalia mbaya sana jana, lakini mimi nakwambia ukweli, pesa zikitoka za kupigana na drugs zipigane na drugs zote, ni Mgokaa, ni miraa, ni hiyo sijui bangi, ni sijui kitu gani, vitu vyote, watoto wetu wazai, vijana wetu wazai. Kwa hiyo mheshimiwa spika, langu limegonga na nenda zangu. Asante sana mheshimiwa spika kwa kunipa muda huu. Simpe mheshimiwa Ruku kujibu, manake tutapigana. Kiswahili, as you explain national issues, would we have the Honorable Member of Parliament for Igembe North, the Honorable Julius Taitumu, and I'll give you some more time beyond the 10 minutes if you want to speak. Proceed. Thank you. He will be followed by Honorable Ruku, then Honorable Alpha Miruka. Don't be constrained. Because you've waited up to now, take all your time. Okay, thank you, Mr.